Kakamega na Tana River wanaitaka serikali kubuni hazina ya kusaidia kukabili matatizo ya dhuluma ya jinsia nchini miongoni mwa wanawake. Na kama anavyoripoti sasa Mlindikeri, ndoa za lazima na urithi ni changamoto kuu inayokabili kaunti hizo mbili. Mkusanyiko wa kina mama kutoka kaunti ya Tana River na Kakamega unaweka bayana jinamizi linalowasonga na kuwanyima usingizi karne hii. Dhuluma ya jinsia. Kuna mambo mengi tunapitia. Tunapitia dhuluma nyingi. Tunapitia mama anadhulumiwa, mama sasa wajane wanadhulumiwa, mjana mzee akishakufa mama ananyimwa mali, ananyimwa shamba. Na cases za kudhulumiwa zimekuwa mingi katika Kakamega County. Mtoto msichana pia anadhulumiwa. Na sisi kama wamama wa Groups Kenya tuko na hiyo program ya kutafuta wale ambao wamedhulumiwa, kuwasaidia, kuwaelekeza, kufanya guarding and counseling ili tuweze kupunguza maneno ya dhulma katika kaunti yetu. Wanachopendekeza sasa ni kubuniwa kwa hazina maalum itakayoendesha kampeni ya uhamasisho miongoni mwa kina mama nchini. Na mimi nasema tuko na shida moja. Shida yetu sisi kama wamama, sisi hatuna title deed. Sisi hatuna finances. Kuna wamama hapa wanataka kuwa MCA, wanataka kuwa women rep, wanataka kuwa wabunge, lakini kusimama unatakikana ukuwe na fedha. Ama namna gani? Na unapata, unaona mtu anaongea vizuri, lakini sasa mnajua siasa yetu, huwezi kufanya siasa bila pesa. I wish one day in Kenya tukuwe na fund. Fund which can promote women. Swala la urithi na ndoa za mapema vile vile limeangaziwa, kaunti ya Tana River ikimulikwa kwa kukolea kwa visa hivi. Kwa waume zetu, mababu zetu, wanaoza watoto wakiwa, unaona mzee wa miaka 70 anaoa mtoto wa miaka 13. Ambao kwamba sahi kama wamama tunakata, kama viongozi tunakata, kama chief wa Tana Delta, wangao location, tunakata, ninakata kabisa pamoja na serikali. Bila ambavyo president wetu amesema ya kwamba watoto wote waende shule, wasichana, wavulana waende shule. Tunapigana na hiyo hali ili kwamba watoto wetu wawe 100% waende shule. Na wale vijana ambao wamejitokeza wamekuwa na ubinafsi, hawataki madada zao ama hawataki wake zao wamiliki chochote. Na kwa hivyo tunaomba tu kwamba serikali itusaidie tufanye mafunzo kama civic education, tuelemishe mandugu zetu, wazee wetu, wajue kwamba mama pia ana haki ya kumiliki. Mulindi Kerry, Look Up TV, kwenye kaunti ya Kakamega. Na asante sana.